Toka hapo hatuna utaratibu mwingi. Kuja nyuma hivi. Kila mtu akiona mwili ingia kwa gari lako na tuteremke mara moja. We promise you ya kwamba no more delay. No more delay. Hey, tafadhali. Thank you. Thank you for the good procedures. Thank you. Mr. Calvin, ni salama rohoni. Ni salama rohoni. Salama, salama. Rohoni, ni salama rohoni, wa salama sala. Rohoni, ni salama rohoni, wa salama sala.
salama. Kayo me
salama, niwe mahali salama, niwe mahali salama, nikiitwa hukumuni, rohoni ya amani, nikiri kwa haki yake, sina hofu mbele za nikiitwa hukumuni. Tuendeni tu tafadhali.